العالمين ولا عاقبة المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره الأهور كنياتا ولو كره اليوهو ولو كره الأبد الصامد أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير هادي هادي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكل محدث في البدا وكل بدا في الضلالة وكل ضلالة ففي النار وقال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون سكيزا وركنياتا بوانا سكيزا huku Mombasa hatutaki tena kulokiwa hatutaki lockdown Mombasa Lamu Malindi Kenya nzima hatutaki lockdown mloki askiza urukinyata mloki Joho mloki Abdulsamad Sheikh Nasir mloki Mishimboko mloki hawa mloki Joho askiza urukinyata rais wa Kenya mloki Joho mloki Abdulsamad Sheikh Nasir mloki na Mishimboko mloki na Alimbogo sisi we want to be free like Abari na sisi tunataka kufanya swala zetu tunataka kusali tarawih na tahajjud na tunataka kufanya biashara vile vile kwa hiyo hatutaki lockdown ndani ya Kenya nzima ondosha lockdown rais John Pombe Magufuli alipofariki katika nchi yake hakuweka lockdown wala curfew kwa hiyo hizo curfew na lockdown ziondoshe ama curfew iongezwe wakati ifanye paka saa 6 angalau wenye kufanya biashara wapate angalau faida last year ulit lockdown ukaita makafyu hizi zimeharibu biashara uchumi hakuna corona hakuna chochote atogopi corona we fear no corona watu watakufa na siku zao kullu nafsin dha'iqatul maut kullu nafsin dha'iqatul maut wa inna ma tuwafawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha nari wadkhila jannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur kwa hiyo joo sikiza hatutaki kulokiwa jiloki wewe mloki joo jiloki wewe mwenyewe lock yourself lock Abdulsamad Sheikh Nasir lock Mishimboko hapana kutlock sisi we want to be free like a bird on a tree tunataka kuswali tahajjud tarawih tunataka kufanya ibada na kazi na biashara kwa hiyo biashara zetu mmeziharibu kwa hiyo tunawaambia hatutaki lockdown Mombasa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.